This one feels dirty. Piga chama.
MP, ya green. MCA. Yeah, That's it. Aya, sawa. Sasa kazi imeisha. Wale mavijana wanalala, hata hakuna haja kuogopa kwenda kuvote. Mashini inafanya kazi ni haraka tu. Hata sijaka dakika mingi. Okay. A peaceful message to the Kenyans. Mavijana ukivote waenda tu nyumbani, kura zihesabiwe na hiyo story ishe. Lakini mavijana lazima tu vote. Lazima tu vote. Yeah. Thank you. Chairman, poa sana. Inakuaje? Hakuna maneno. Mimi nimefika kuja kupiga kura. Na kama line ni refu, nitakuwa nasoma Bible yangu pole. Nikiongojea kupiga kura. Umekuja ku exercise your rights. Kabisa. Sawa, twende basi. Nasema Biblia ni ya? Hii kama line ni refu, lazima unajua lazima ni keep busy. So nasoma Bible yangu pole. Habari zenu? Yes. Lakini huku ni kama line si kubwa huko. Unajua huko? Mimi nimekubuli na hiyo gari. Ati chairman anafanya nini? Chairman amebeba Biblia, Mungu amlinde. Alinde atupatie amani. Shika hivi kwa mfuko ndio uanze kurekodi. Chairman, nimekubuli hapo kwa kona pole. Ni emergency. Ndio tuingie mbele yako. Poleni. Wacha sasa tuset tuone na mtu wa Mungu. Haya. Kioko sawa? Ndio. 3 2 1 action. Mwenyekiti, mbona umebeba Biblia siku ya kura? Hii Biblia, unajua sasa mimi niko nao ndio nikifika pale kama line ni refu, nikuwe busy. Nataka unajua mimi kama mtumishi wa Mungu, kama chairman wa gospel, natakanga nakaa kwa uwepo wa Mungu. So kwa line mimi nasoma Bible. Ndio usiboeke. Ndio nisiboeke. Hapa ni wapi? Hapa ni Milimani Primary. Hapa ndio tunakuja kuandika watu kazi. Uliamka mapema? Niliamka mapema sana. Can you imagine mtu kama mimi? Yaani nimekuja kupiga kura. Alafu utapata kuna vijana hapo. Vijana waamke wapiga kura. Na leo ndio tunajua watu wanaume na watoto. Watu kama kina KRG najua wanalala. Najua Steve Simple Boy haja brush meno. Mimi najua Calligraph saa hii ana watch TV. Mimi watu wote. Mimi najua saa hii Alikomondi anajipaka makeup. Please Alikomondi yosha makeup utoke upige kura. Watu waende wapige kura.
Kwa sababu ni right yetu. Leo peke yake, unajua leo vijana wajue, leo peke yake ndio siku wako important kwa politician. Leo peke yake in 5 years, siku moja peke yake ndio politician uko important kwake. Na leo tunaandika kazi. The election day peke yake ndio important. Important. Okay. Important. Tupange line basi. Chama natapanga. Hey, how are you? You know me. Sawa. Ndio umekuja kupiga. Sasa ndaambia dadi nimekuona. Hai. Hiyo. Utakonfirm costume yangu Nixon. Pande gani? Nixon pande gani? Nixon stream. Nini? This one. Minute Stream 5. 6 Nixon. 6. 6. So that is stream. Okay. Now Grace. 3. 3. Alex anakuwa 1. hapa. Lilian is 3. Unasikia? Sisi ni number 1, tunakuwa number 1. Hata binguni utakuwa. Number 1. Number 1. Mbona unaamua kujitokeza kupiga kura? Nini hasa unataka ibadilike kwa maisha yako au kwa maisha ya Mkenya? Unajua sasa hatutaki tushinde tunalia fulani ameiba, fulani amefanya. Leo ndio tunaandika watu wazuri kazi. Unajua hata usipopiga kura umepigia ule mtu mwenye utaki. So afadhali nipige ule mwenye nataka. Lakini sikilizeni niwaambie. Eriko Mondi panguza makeup, enda upige kura. Calligraph watoke kwa gym sasa hiyo acha kubeba machuma, waende wapige kura bana. Mimi najua kina Sauti Sol sasa hii maybe ako kwa ile bar yake alifungua. Achana biashara ya bar. Enda upige kura. Nani mwingine nimesahau Akodhe sasa hii atoke kwa beach. Aenda apige kura. Nani mbona waambie Bahati apige kura? Bahati tunamwombea ashinde. Si yako madhare? Will Paul, najua Will Paul. Najua Will. Mami karibu. Wacha shosha apige. So Will Paul ashukishe wasichana wala amebeba kwa gari saa hii. Aenda apige kura. Unajua wewe ni chairman. Labda uombe Bahati tuone kama ashinde. Huenda akashinda. Sitaki kulazimisha Bahati kwa watu wa Mathare, lakini namuombea kama Ringtone ashinde. Maybe wewe kama Mkenya, apart from kama tuweke Ringtone kando, wewe kama Mkenya, ungependa serikali ambayo itaweza kupata fursa ya kukuja, ama serikali ambayo itakuja ikubadilishie nini kwa maisha yako? Ama wazingatie na nini sana haswa kwa maisha yako? Majob kwa vijana. Mavijana ndio najua mavijana wengi wamesoma hapa nje. Wako na makaratasi mingi sana. So wapate job. Alafu na wale mavijana wako na magift pia wafunguliwe madoors. Hivyo tu. Ringtone, watu wengi sana wanavote pale kwa mtandao. Unatumia tu hashtag ukifika kwa ground. Ni miongoni mwa wasanii ambao wamejituma rauka wamefika kwa ground. Unajua haswa nini unahitaji ndio uweze kuvote? Si unahitaji tu kitambulisho. Sisi tuko registered. Si ilisemekana tunakuja biometrics, ikishindikana tutacheck majina yetu kwa printed register. Si hivyo tu.